that we have in the Republic of Kenya, and especially those that are in the ruling coalition, that for the sake of unity, for the sake of prosperity of this country, for the sake of political discipline, we must respect the office of the Deputy President. We must respect the presidency. Tutigienda gucoka haria turari andu matuike ni magayukana kugie na kiereweke kieru na kugie na tangatanga jeru. We would wish that this country remains one. Your Excellency, you are the most senior leader that we have in the mountain. Na niende gukuhoya wetikire kugushia all the leaders. Have a sitting with them to gain a strategy na mufango mweru, because itareta re dudu rihura gona ke andu ito nimurathikireria rugano ruru na utakanyurire doe geke doe ke rita da muthaitha mwitikire tunyitire Deputy President na William Samoei Ruto tucoke turegane na ngarari iria cirenda kuhandwo ni andu amwe kuria Nairobi ni turi na governor are wona address Governor Sakaja. Negwe na kumwira ama niwambie Governor Sakaja. The Deputy President is not your equals. The Deputy President is the Deputy President of the Republic of Kenya. Kurudishia ama kuweza kumtukana naibu wa rais kiasi ambacho tuliona juzi, it is unacceptable, and we are calling upon the President to reprimand the Governor of Nairobi, because we cannot allow that level of disrespect. Kwa sababu sasa raisi ya kinyamaza, sisi watu wa mlima tutafikiria kwamba labda ametumwa. Na ni vizuri tuseme mchana peupe, todo wando matia ragiyama. Tutiwete kira kuona oreawe wito akihoro na gomwero unegeza muhuewega. Ya kwamba, kabla tuwe taifa, tumetoka kwa familia. Mimi ukiguza familia yangu, tutaonana na wewe. Kabla tufike kuitwa a community, tumetoka kwa jamii fulani. Ndio tukue taifa, tumetoka kwa jamii, majamii wengi wamekuja, wamekusanyika, wamekuwa taifa. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Wakikuyu, wakati tutaona ya kwamba naibu wa rais anaingiliwa, tunajua sio naibu wa rais anaingiliwa, anayeingiliwa ni Mkikuyu. Ni muraji wado itu. Wona cha mwenzako ukinyolewa, chako ufanya nini? Ukitia maji. Na tunajua, Your Excellency, I'll not be afraid to say this. Torunie kwa zona diye wake ama diye wa UDA. Niede wa Azimio uogeri ya leo niede uke iga toke ama todu gituru uweta kwa Jubilee. No horore wa maneate, netuonete, nanetuonete, naniturame ya hune hoturare, hedewe ge tutigetekera kwera gashira kana turekiri atya no ne atereri. Just for your comfort, Your Excellency, there are no permanent enemies, there are no permanent friends in politics. Your enemies of yesterday could be your friends of today. Na kila mtu ako na, we have choices, kana mutri na choices. Choices are there, and therefore, Your Excellency, kangumu, we are behind you solidly. Na niene ndiye dari ugo kwenya wadhuku todogo ndugu turagwa tago ko gwito kina gofu na nemwe ko kina gofu ithuwe ni twiraga uri atugwika kana tigo ya ndoitu twithutha wa Deputy President adora mara ugo ugo guoko igoro wale bona sema ko nyuma rigiji. Ukitembea popote katika taifa la Kenya, ujue ya kwamba nyumbani uko sawa, and you have our voice, you have our blessings. Call us as leaders. We are going to chart the way forward for this country, because we cannot allow any form of disrespect on you, because disrespect on you is disrespect on the people of the mountain and on the people of Kenya, because